السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tuko katika darsa za tafsir ya Qur'an tukufu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na billahi alhamd tumeweza kufikia katika suratu Al-Kawthar ambayo inafahamika sana kwa jina la inna a'tainaka, yani inna a'tainaka al-Kawthar. Na jana tuliweza kusoma suratul Kafirun, na bila ya kupoteza wakati, na leo vile ni Ijumaa, insha Allah tutaingia moja kwa moja katika hii sura ya leo, kisha tutafunga insha Allah darasa yetu. Suratul Kawthar, sura hii imeitwa kwa hili jina la Kawthar liftitahiha bidhikri al-Kawthar, kwa kuanzwa kwa neno hilo la Kawthar. Katika hii sura ukisoma unapata kuna neno la Kawthar, inna a'tainaka al-Kawthar, na mufassirun wamekwenda kusema kwamba Kawthar ni khair nyingi, wa huwa al-khairu al-kathir, na wengineo katika wenye kutafsiri wakasema wa minhu ay wa min maanihi, na katika maana zake nahrun fil janna, ni mto katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, unafahamika kwa jina la Kawthar. Tukianza moja kwa moja makusudio ya sura hii, na pia insha Allah sababu ya kushukishwa tutaiweka mwishoni. Tumezoea katika sura nyingine tulikuwa tunaweka mwanzo sababu ya kushukisha sura, lakini leo tutaiweka mwisho, kwa sababu hiyo sababu ya kushukishiwa hiyo sura neno lake linapatikana mwisho, ambalo ni abtar. Kwa hiyo tutaiweka sababu ya kushukishiwa hii sura mwisho inshallah. Tuanze na makusudio ya hii sura. Bisharatun linnabii sallallahu alayhi wasallam. Kwanza hii sura imeshukishwa vile vile kuwa ni bishara kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi'itaihi nahrul Kawthar, kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kumpatia yeye mto huo wa Kawthar. Wa hiya ni'matun khassatun bi, na hiyo ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkhasisishia yeye peke yake na bila ya kumpatia mtu mwingine. Lam yu'tiha ahadun siwahu, hajampatia mtu mwingine neema hiyo ya Kawthar isipokuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amarahu sallallahu alayhi wasallam bi an yashkura Allah ala dhalik, na Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo, biiqbal ala ibadati, kwa kule kuzidisha na kumtekelezea yeye Allah subhanahu wa ta'ala ibada, wa difai llahi ta'ala an, na vile vile katika sura hii tunapata Allah subhanahu wa ta'ala anamtetea mtume wake kama tutakavyoeleza katika sababu iliyoshukisha. Wa raddihi ala a'daihi, na ni radd, na ni majibu na ni ukanusho kwa yale waliyosema maadui zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya ya kwanza inasema inna a'tainaka al-Kawthar, hakika sisi, yani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume hakika sisi. Na tuliwahi kutanguliza kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaposema sisi hamaanishi kuwa yeye ana watu wanaoshirikiana naye katika kazi, bali ni ta'dhim, ni kule kujitukuza na kusema sisi. Kwa hiyo hii ni hasa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na zimekuja aya nyingi
zinazoashiria hili. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Zote hizi zimekuja kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutumia dhamiri ya wingi na akijikusudia yeye peke yake kama kujitukuza. Katika mufassirun wameeleza kwamba inna a'tainaka al-kauthar, a'tainaka maana yake tumekupatia al-kauthar, al-khairu al-kathir fi ad-darain, khairi nyingi zisizokuwa na mipaka katika nyumba mbili, maana yake fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhirah. Wa min dhalik, na miongoni mwa hizo neema, nahrul kauthar, mto wa Kauthar, fil janna, ambao uko katika pepo, alladhi, ambao kwamba haffatahu khiyamul lu'lu almujawwaf, yani pembezoni au ukingoni mwake huo mto umekwenda kufunikwa na khema za lu'lu, yani mahema. Nadhani nikisema mahema nifahamika, khaima au tenda kwa lugha ya Kiswahili au kwa Kizungu. Kwa hiyo ule mto umezungukwa au umekwenda kuwekewa pembezoni mwake khaima za lu'lu ambazo zimekauka vizuri na ni zenye kung'ara. Watinuhu almisk, na udongo wake au mchanga wa mto huo ni unatoa harufu ya miski. Imepokewa katika hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, asimulia asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, dakhaltu aljanna, niliingia peponi. Na hapa sio kwamba aliingia mwenyewe kwa hisi yeye kama yeye kuingia, la, bali hii ni katika ile safari yake aliyokwenda katika Isra wal Mi'raj, alipokwenda na Jibril alayhi salam, ndio akawa ni mwenye kutembezwa kule. Kwa hiyo ilikuwa ni kama anaoneshwa, lakini sio kuingia kama vile kuingia ya watu watakapoingia siku ya mwisho. Dakhaltu aljanna fa idha ana binaha, nikajikuta niko katika mto, haffatahu khiyamun lu'lu, nimezingirwa ama nimezungukwa na mahema ya lu'lu. Fadharabtu biyadi, nikapiga mto ule kwa mkono wangu, ila ma yajri fihi ma, vile maji yalivyokuwa yakienda, akafanya kama kuyateka kupita nayo. Fa ila miskun adhfarun, akakuta ni miski inatirizika katika mkono wake, ambapo ilikuwa harufu ya maji yale ni ya miski. Qultu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza, ma hadha ya Jibril, ni nini hii ewe Jibril, ama ni nini huu, mbona naona vitu kama hivi? Qala, Jibril akasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha al-kauthar, hiyo ni mto wa Kauthar, alladhi a'takahu Allahu azza wa jalla, ule ambao kwamba amekupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile katika hadithi ya pili imepokewa na Anas pia, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil Kauthar, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hiyo Kauthar. Faqala, akasema kujibu, wa nahrun, ni mto, a'tanihi Allahu fil janna, Mwenyezi Mungu amenipatia mto huo katika pepo. Turabuhu misk, mchanga wake unanukia miski. Mauhu abyad min al-laban, maji yake ni meupe zaidi kuliko hata maziwa. Wa ahla min al-asal, na vile vile maji yake ni matamu sana kuliko hata asali. Tariduhu tairun, wanakwenda kunywa katika mto huo, maana yake tariduhu, wanakwenda. Tairun, ndege ambao a'naquha mithlu a'naqil juzur, shingo zao ndege hao ni kama mfano wa shingo za ngamia. Juzur ni ngamia, kwa hiyo hao ndege wana shingo kubwa, na hili si la ajabu. Nadhani wako pia katika sahihi, tunawajua ndege hao. Nani atatutajia mmoja? Mbuni, yule mkubwa, anakuwa mkubwa na shingo lake refu. Hata baharini pia wako, wanakuwa weupe na miguu mirefu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusifu mto huu akasema michanga yake ni kama miski,
na maji yake ni meupe kama kushinda maziwa, abyad min al-laban wa ahla min al-asal, na maji yake vile vile ni matamu hata kuliko asali. Na wanakwenda kunywa katika mto huo ndege ambao shingo zao ni ndefu kama vile za ngamia. Faqala Abu Bakar, akasema Abu Bakar kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innaha linaama, hakika hiyo basi ni neema kubwa. Abu Bakar amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi kwamba basi mto huo ni neema kubwa sana ya Rasulullah. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akluha an'am minha, kwamba ukionja ama ukinywa maji yake basi ni neema zaidi kuliko hizo sifa unazozisikia. Kwa hiyo tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate katika mto huo, kwa sababu katika riwaya nyingine na inaonyesha katika hizi hadithi kwamba ni watu wengi watakunywa kupitia mto huo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia na atakupa fadhila hii. Hadithi hii inasema, ilipokea na Aisha kwamba innahu la nahrun adhim. Alipoulizwa kuhusu neno la Kauthar akasema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innahu la nahrun adhim, hakika huo ni mto adhim, mkubwa sana ama mtukufu. Wa utiyahu nabiyukum, amepewa mtume wenu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shati'ahu alayhi durrun mujawwad, pembezoni mwake kama vile tulivyosema kuna vitu vya thamani ambao ni lu'lu zilizokuwa zinang'ara na zimekauka. Wa aniyatuhu, na vyombo vitakavyotumika kunywea katika mto huo, kaadadin nujum, ni kama idadi ya nyota kwa ule wingi. Fahadha yadullu ala anna kathir min an-nas yashrabuna, inaonyesha kwamba wengi katika watu watakwenda kupata fadhila ya kunywa kupitia mto huu, lakini tumuombe Allah atujalie katika haya. Kwa hiyo kulingana na neno la Kauthar walivyofasiri wanavyoni, wametaja tafsiri nyingi zisizopungua 10, lakini tutataja tu 8 kwa haraka, lakini tujue tafsiri yetu ya ile ya hakika ambayo ndio yenye nguvu. Kauthar ni nini? Mto. Tuko pamoja? Kwa hizi akwali tutataja kama ilmu, lakini tafsiri yetu ambayo tutaisoma leo na tutabakia nao tufahamu kwamba inna a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka nahrun 'adhimun fil janna. Kauli ya kwanza yasemekana, baadhi ya mufassirin wasema al-kauthar maana yake an-nubuwwa, utume. Sisi tumekupatia utume. Inna a'tainaka al-kauthar maana yake al-Qur'an, sisi tumekupatia Qur'an. Inna a'tainaka al-kauthar maana yake al-Islam, sisi tumekupatia Uislamu. Inna a'tainaka al-kauthar, haud, kile kisima ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakwenda kukutana na watu wake pale watakunywa. Inna a'tainaka al-kauthar maana yake khairun kathir, khairi nyingi. Inna a'tainaka al-kauthar ay kathratu ummatik, kwamba umma wako utakuwa mkubwa na utazidi na utakuwa na khair. Na ya mwisho, inna a'tainaka al-kauthar ay inna a'tainaka rif'atan fi dhikr, kwamba tutakunyanyua utaji wako, utakuwa ni mwenye kutajwa kwa wingi na kwa uzuri. Na hii ni moja katika sababu ya kushukishwa pia. Tukichukua tafsiri hii tutapata kwamba pia hapa hii inaweza kuwa sababu ya kushukisha sababu. Kwa hiyo hizo ni kalimat au ni akwali zilizokuja kutafsiri neno kauthar. Aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar fa akhlis lirabbik salataka kulli, mukhalisishie Allah subhanahu wa ta'ala swala zako zote, ibada zako. Wadhbah dhabihatuk, na uchinje kichinjo chako. Hapa pia tutaangalia wanavyoni mtafsiri nini maana fasalli lirabbik na maana wanhar, kisha tuseme kwa ujumla. Baadhi yao wamesema fasalli lirabbik ay salatul maktub, hizi swala za faradhi, swali kwa ajili ya Mola wako swala za faradhi. Kauli ya pili, fasalli lirabbik ay salli lirabbika salatul eid, swali kwa ajili ya Mola wako swala ya Eid. Kwa sababu hiyo ndio maana mbele yake akaambiwa wanhar, na achinje, kwa sababu tunaposwali swala ya Eid al-Adhiya
baada ya hapo ndio inapatikana ibada ya kuchinja. Kwa hiyo ni kauli ya pili. Ama kauli ya tatu, fasalli li rabbika, ay ushkur rabbak, mshukuru Mola wako. Na zote hizi hazipingani. Ukisema ni kumshukuru bado ni ibada, ukisema ni kusali swala ya Eid bado ni ibada, na ukisema ni swala za faradhi bado pia vile vile ni ibada. Lakini kauli ya nguvu ni kwamba fasalli li rabbik, ay swala za faradhi. Tumeelewana mpaka hapa? Ni kauli ambayo itakuwa ina karibu na usawa, na yenye nguvu. Wanavyuoni wengi wanasema ni swala za faradhi. Fasalli li rabbik, ay swala za faradhi kwa ajili ya Mola wako. Wanhar nimesema ni kuchinja, lakini baadhi ya wanavyuoni wamekwenda kutoa akwali si chini ya 5. Mojawapo wakisema wanhar hiyo ya kwanza kwamba uchinje, ya pili sal, wanhar ay was'al, na uombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya tatu an yadha al-yamin ala al-shimal inda nahrihi fi salat, kwamba aweke mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto wakati anapokuwa anasali. Na kauli ya 4 irfa yadayka fi takbir, wanhar maana yake nyanyua mikono yako wakati unapiga takbiri katika hizo swala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, wa inna likulli shay'in zina, na kila kitu kina pambo. Wa zinatu salah raf'ul yadayn 'inda kulli takbira, na pambo la swala ni kunyanyua mikono miwili katika kila takbir. Ukisema Allahu akbar unafunga swala, ukisema tena Allahu akbar unanyanyua mikono, ukitoka katika sujudu unanyanyua mikono. Hiyo ndio maana yake. Baadhi ya mufassirini wakatafsiri wanhar, na lugha ya Kiarabu ni pana. Unaweza kushangaa mbona imetoka kwenye maana kabisa. La, lugha ya Kiarabu ni pana. Kwa hiyo pia hii inaweza kuwa maana kwamba nyanyua mikono katika kila takbir, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kitu kina pambo lake, na pambo la sala ni kunyanyua mikono katika kila takbir. Kauli ya mwisho ya 5, fasalli li rabbika wanhar, ay fasalli salata al-mafruḍa wastaqbil al-qibla, na uelekee qibla. Wanhar maana yake uelekee qibla. Kwa hiyo zote hizi ni kauli, lakini sisi tutosheke na hii kauli moja kwamba fasalli li rabbik, swala za faradhi, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Kathir akaongezea akasema, wa ala ismihi wahda, na kwa jina lake peke yake. Swali kumtakasia yeye ibada peke yake, na utakapokuwa unachinja utachinja kwa ajili yake peke yake. Ndio akatoa aya 2 zinazopatikana katika suratul An'am. Ya kwanza asema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na hii ni moja katika dua za kufungulia swala. Tunafahamu kwamba mtu akifunga swala katika ile baada ya takbiratul ihram, kuna sunna au kuna wajibat katika zile. Hii ni katika sunna za swala kwamba mtu aanze na kufungua swala na dua. Imepokewa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Na pia hii imekuja wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kisha utaanza kusoma suratul Fatiha. Aya hizi zinakusudia kwamba kul inna salati, sema kwamba swala zangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, na pia wa nusuki inaingia ibada za haji na umra, wa mahyaya, na kuwa hai kwangu, wa mamati, na kufa kwangu, billahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaswali kwa ajili yake, unachinja kwa ajili yake, unafanya haji kwa ajili yake, unaishi kwa ajili yake, na hata kufariki kwako pia ni kwa ajili yake, kwa ajili ya Allah. La sharika lahu, hapaswi kushirikishwa, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa, yani sisi mwanadamu ameamrishwa hivyo na Allah. Wa ana awwalul muslimin. Kisha akatoa aya ya pili ya kuonyesha kwamba hatupaswi kuchinja
wala kufanya ibada kama hizo za haji na kumwaga damu kwa ajili ya kitu kingine. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala taakulu, na wala musile ama wala usile, mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, kile ambacho hakijatajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuchinjwa kwake. Wa innahu lafisq, na ukila hicho itakuwa ni ufisq, ni kitu kibaya. Hapa tuna masala kidogo tuyaangalie, kwamba ni nyama inanunuliwa bucha, utaitia katika grupu hizo au vipi? Hii haingii. Ile haijachinjwa kwa ajili ya majini, wala haijachinjwa kwa ajili ya kumshirikisha Allah, bali imechinjwa ni kwa ajili ya biashara. Tafahamiana? Kwa hiyo hichi ni kitu cha kawaida. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa ile nyama na Myahudi, ndio akaambiwa asiile kwa sababu imetiwa sumu, lakini hakuambiwa usiile kwa sababu imechinjwa ama umeletewa na Myahudi. Kwa hiyo ikiwa utajua kabisa hii nyama imechinjwa kwa njia tofauti, basi hapo ndio hufai kuitumia. Lakini kama imechinjwa tu kwa ajili ya kuuzwa na kufanya biashara, hiyo wanavyuoni wamesema haina matatizo wala haina mashaka yote. Kwa hiyo mwanadamu ama Muislamu atakapokuwa anataka kuchinja, ni bora asisahau kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, aseme bismillahi Allahu akbar, alafu awe mwenye kuchinja kichinjo kile. Kwa hiyo itakuwa kiko halali na kimetajwa jina la Allah. Lakini tofauti na hivyo itakuwa ni fisq. Hasa Muislamu atakapochinja bila ya kutaja, itakuwa imekuwa ubaya zaidi. Kwa hiyo ukichinja, huwa unachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia tunapata ukatazo wa shirki. Tunaambiwa tusimshirikishe Allah katika hivyo vitu, katika ibada, katika kuchinja kwetu, kwa sababu watu wengi wanawachinjia majini au wanawachinjia watu watakaowatuma kwa ajili ya mafanikio yao au kwa ajili ya kutaka mambo yao yawe. Lakini sisi pia tunachinja ili kurahisisha mambo yetu. Na angalia tofauti ya unapomchinjia mtu au dini au washirikina wengine, wanapochinja kwa ajili ya vitu ambavyo sio Allah, wao hawafaidiki na kitu, hawafaidiki na ile damu imechukuliwa na wale, na nyama pia zinakuwa ni zenye kuliwa na wale majini, au kama hawali nyama lakini wana damu zake. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala sema sisi tunapochinja kwa ajili yake, faida inaturudia sisi. Sema la yanala Allah al-umha, Mwenyezi Mungu hapati katika zile nusu tutakazozichinja au wanyama tutakaowachinja kwa ajili ya Eid al-Adha. Hiyo imekuja katika sura al-Hajj kwamba la yanala Allah al-umha, Mwenyezi Mungu hapati nyama za hao wanyama tunaowachinja, wala dima'u, wala damu zake Mwenyezi Mungu hafaidiki nazo chochote. Lakini anachokitaka Allah kwetu sisi, yanalu taqwa minkum, anachokitaka kukipata aone ucha Mungu wetu. Kwa maana naona ikifika Eid al-Adha Waislamu wako katika neema. Kama ilikuwa kitambo nyama hujakula, basi utaipata, utakula, na itamfikia kila Muislamu katika nyumba zote. Hizi ni katika khairi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kama tutafuata dini ya Kiislamu. Ndio maana tuambiwa dini ya Kiislamu ni rehema. Dini ya Islamu ilikuja kuondoa watu katika giza, kuwapeleka katika nuru. Kwa hiyo masala kama haya ukizingatia, unaona kabisa tofauti ya wale wanaomshirikisha Allah, wanaishi katika dhiki, pamoja na kwamba wanatoa pesa zao, lakini wao hawafaidiki na kitu. Lakini sisi tunamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi ndio tunafaidika na wanyama hao zaidi. Sisi tunakwenda kupata na thawabu zaidi na kusamehewa na kuwekwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyama tunakula, ngozi pia tunatumia kuzifanyia mambo yetu, vichwa, matumbo, zote hizo. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha kumfanyia hivi, fasalli li rabbika wanhar. Mwisho kabisa, aya ya mwisho inasema inna shani'aka huwa al-abtar, hakika huyo aliyekuchukia au huyo adui yako yeye ndiye ni abtar. Sasa kwanza tuangalie maana ya neno la abtar. Shani'aka tumeshapata, shani'aka aliyekuchukia au adui yako. Tumwangalie abtar kwanza, alafu tupate sababu ya kushukisha sura hii. Wanavyoona nimekwenda kutoa kauli 4. Kauli ya kwanza, haqirun dhalil. Abtar ni mtu ambaye ni duni na mdhalilifu.
inna shani'aka huwa al-abtar, ni mtu duni na mdhalilifu. Kauli ya pili, al-fardul wahid, mtu ambaye yuko peke yake, hana silsila katika kizazi chake, hajaacha, kwa lugha sasa tunasema hajaacha kopi, nadhani nafahamika, hajaacha watu nyuma yake, watoto. Na hasa Waarabu walikuwa wanatumia kuita mtu abtar kama hana watoto wa kivulana. Watoto wa kisichana kwao walikuwa ni udhalilifu, si kitu chochote. Kwa hiyo walikuwa wanajua mvulana. Hata pia sababu nyingine kwamba mtoto wa kisichana akiolewa na akipata mtoto hawezi kutumika jina lako wewe kama baba. Mathalan, una mtoto wa kike anaenda amezaa, yule mtoto hawezi kuitwa kwa jina la yule mtoto wako wa kike. Kama mtoto wako alikuwa anaitwa Fatima, hawezi kuitwa Muhammad bin Fatima, hawezi, ataitwa Muhammad kwa jina la baba yake yule mwingine. Kwa hiyo hii pia ni moja katika sababu ya Waarabu kutokupenda watoto wa kike, na ndio maana kwamba walikuwa mtu akifiliwa na mtoto wa kiume wanamuita abtar. Tutaeleza mwisho inshallah. Kwa hiyo ni kauli ya pili, al-abtar al-fardul wahid, mtu aliye peke yake ambaye hajaacha kizazi nyuma yake. Kauli ya tatu, al-abtar alladhi la khaira fi, mtu ambaye kwamba hana khairi ndani yake. Kauli ya mwisho ndio ndani yake tunapata sababu ya kushukisha sura hii. Anna Quraish kanu yaqulun, walikuwa wakisema, liman mata dhukur waladi, kwa yule ambaye atafiliwa na mtoto wake wa kiume. Na Quraish walikuwa wanasema kumwambia mtu atakayefiliwa na mtoto wake wa kiume, kad butira fulani, mtu fulani amekuwa abtar, manake hana tena utaji. Falamma mata li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ibnuhu al-Qasim bi Makkah, wakati alipokufa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qasim katika mji wa Makkah, wa Ibrahim bil Madina, na mtoto wake wa pili Ibrahim alipofariki katika mji wa Madina, qalu butira Muhammad, wakasema Muhammad amekuwa abtar. Hapa tupate swali kidogo tufaidike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi? 7. Wangapi walikuwa wavulana? 3, wasichana wavulana 4. Naam, hii ndio kauli kidogo sahihi. Shukran. 3 wavulana, 4 walikuwa wasichana. Kwa hiyo hapa tushapata wavulana 2, Qasim na Ibrahim, na hatutaki kuingia kuanza kuulizia tena wazazi wao, maana itakuwa wake zake nao ni wengi. Lakini wengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata watoto wake wote kwa Khadija, ili Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amepanga hivyo, na katika fadhila za Khadija pia kumpatia, kwa sababu yeye ndio katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyempokea wakati hana watu wa kumsaidia, akamsaidia, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaoa, yeye akawa ni mwenye kumsahilishia, kwa kama mke wake wa kwanza, na ndio aliyepata watoto kwake. Kwa hiyo Qasim na Ibrahim na nani? Abdullah. Alafu wasichana Ruqayya, Zainab, Fatima na Ummu Kulthum. Shukran. Kwa hiyo hawa ndio watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipofariki Ibrahim na Qasim, Waarabu wakamwambia butira Muhammad, amekuwa abtar Muhammad. Falaysa lahu, hana tena mtu, man yaqumu bi amrihi min ba'd, hana tena mtu atakayekwenda kuangalia au kusimama na lile jambo lake alilokuja nalo, yani kushughulisha ama kurithi shughuli zake au kutaja kubakisha utaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema hivi, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, akamwambia sisi tumekupa kheri nyingi, inna a'tainaka al-kauthar. Kwa hiyo hapa tayari hii tumepata ndio sababu ya kushukishwa hii sura, kwamba Makuraish walikuwa wanamwambia mtu aliyefiliwa na kijana wake au vijana wake kwamba ni abtar, hana utaji tena, baada ya akifariki itakuwa naye amefariki. Kwa hiyo Allah akawajibu akawaambia, inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupatia wewe kheri nyingi duniani na kesho kwa Allah, na miongoni mwa tafsiri kubwa kwamba ni mto unaopatikana katika janna.
fasalli lirabbika wanhar, basi mshukuru Allah kwa kusali swala za faradhi, wanhar, na uchinje vile vile kwa ajili yake. Na katika tafsiri tumepata pia hii ni swala ya Eid au mshukuru Mola wako, na zote hazipingani. Mwisho kabisa, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika huyo aliyekwambia kwamba wewe ni abtar, yeye ndiye abtar. Mfahamiana? Katika watu waliotajwa kwamba ndio waliofikishiwa hii sura, kwamba si lazima kuna mtu alikwenda kusema kwamba Mtume Muhammad ni abtar. Sasa je, ni nani waliosema hayo maneno? Ziko kauli tatu. Kauli ya kwanza Abu Lahab, kauli ya pili Al-As ibn Wa'il, na huyu pia ni mmoja katika wale tuliowataja waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia aabudu Mungu wao mwezi, miungu yao mwezi, na wao watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mwaka, yani mwaka. Yeye na Abu Lahab wote walikuwa katika hiyo group, na pia wao wako katika hapa walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni abtar. Na utaona katika vitimbi vingi vya Makuraishi walikuwa wakifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa walikuwa wako mstari wa mbele. Ndio maana Mwenyezi Mungu hawakuwapatia taufiki ya kusilimu, na wa mwisho wametajwa ni Abu Jahl. Hawa ndio waliokusudiwa katika inna shani'aka wal abtar. Na je, limetimia alilolipanga Allah subhanahu wa ta'ala au halikutimia? Hili ni swali na waulizi, kwamba utaji wa mtume utaendelea na utaji wa hawa waliokwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni abtar, pamoja na kwamba Allah aliwapatia watoto wengi wa kiume. Je, yupi ndio amekuwa abtar katika hawa? Ni wao, si? Sasa hapa tupaswa tujifunze kitu, kwamba utajo haubakii kwa vizazi, utajo unabakia kwa kile ulichokifanya. Tufahamiane mpaka hapa? Ili utajwe kwa wema ama utajwe kwa uzuri na utaji wako ubakie, ni ile kazi utakayofanya katika ulimwengu. Ikiwa utawanyanyua wale watoto wakawa ni watoto wazuri, hata wakiwa ni wa kike, utaji utabakia, kwa sababu wataendeleza ule uzuri na wewe utatajwa kwa uzuri, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ni mtu mwema, akabakia yeye na utaji wake kama yeye kuwa ni mwema, lakini bado vile vile watoto wake wakaacha athari. Miongoni mwa watoto walioishi sana katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Fatima. Naam, shukran. Fatima ndiye aliyeishi sana kuliko watoto wengine. Kwa hiyo yale aliyofanya Fatima baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni mengi mazuri, na alikuwa ni mmoja katika watu wenye kupenda dini ya Allah, na akisaidia na mume wake Ali ambaye alikuwa ni mmoja katika khulafa rashidun. Kwa hiyo kutajwa mtu vizuri au kubakia utajo sio kwa watoto. Watoto ni mmoja katika sababu, lakini mtu mwenyewe atakapokifanya kile kizuri ndio ile athari inabaki. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Yasin, inna nahnu, yasema naktubu ma qaddamu wa athara wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kama mtu atakumbuka mwanzo wa aya, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara, sisi tunahuisha aliyefariki na pia tunaandika ma qaddamu, yale waliotanguliza katika vitendo, wa athara, na athari zake wao wenyewe au vizazi vyao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihisabu katika kitabu ambacho kiko wazi. Imam maana yake ni kitabu. Kwa hiyo athar inabaki kwa wewe mwenyewe vitendo vizuri, na athar itabaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala akikutaka kubakisha athari yako. Na hii tunapata katika dua aliyoomba Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu mtu unaweza kuwa ni mwema na vile vile ukaacha athari nzuri, lakini Mwenyezi Mungu asikupatie athari ya utajo mzuri. Unajua kuna wewe kufanya na kuna watu kufanya kuona. Ila Allah subhanahu wa ta'ala sema wa qul ya'malu
fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kwa hiyo ili kiwa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hilo jambo la mwisho mwema na utaji mzuri, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakubarikia, na lazima tumuombe hivi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na Nabii Ibrahim aliliomba na akapewa na Allah alipomwambia waj'al li lisana sidqin fil akhirin, waj'al li lisana sidqin fil akhirin ay ij'alni yadhkuruni bi khairin, jalia watu watakaokuja baada yangu wanitaje kwa khair. Sasa mimi swali nauliza leo, koleni maswali na kuamini. Swali nauliza, utaji wa Nabii Ibrahim umebakia katika nafasi gani katika hii dunia yetu? Yaani tunamtaja wakati gani sana Nabii Allah? Naam, ndani ya swala, katika at-tahiyat. Manabii ni wengi, si manabii walikuwa wengi, Nabii Daud, Nabii Suleiman, Nabii Ayub, na kila mmoja alikuwa na khairi zake. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, miongoni mwao waliozungumza na Allah, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Lakini Nabii Ibrahim aliomba, ndio maana Allah akamjalia. Kwa hiyo tunaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamkatia hii, akamjibia, na tutakuwa tunamtaja sisi mpaka mwisho wa hii dunia, bado tunamtaja Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo moja katika sababu za kupatiwa hichi kitu ambacho tumesoma katika hii sura au utajo na khair ni mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kimuomba hilo atakupatia, na ndio maana tunapata katika hadithi au katika Israiliyat kwamba Nabii Musa alayhi salam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mje amuombe hata akikatikiwa na kile kamba ya kiatu, shakhsi na alayhi, inakuja katika hadithi. Kwa hiyo kama hichi kitu kidogo sisi tunadharau, lakini Mungu anataka wewe umuombe yeye hichi. Na ikiwa mwanadamu atafikia katika manzila hiyo, daraja hiyo, kwamba hata kamba yake katika kiri kwanza kwenda kwa kumi, tayari yeye anajielekeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni daraja kubwa, ndio ile unasikia kwamba al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, kana kwamba wamuona. Kwa hiyo hata ile lahadha tu ya kwamba mtu amekatikiwa na kiatu tayari akamkumbuka Allah akamuomba kabla ya kuanza kumkumbuka fundi kwanza, hii si kitu kidogo. Ama ni vipi? Kwa sababu kiakili zetu tayari kikatika kiatu fundi kwanza tafsiri, lakini wewe tayari kama mtu Allah yuko karibu na Mwenyezi Mungu, na mtu anajua kwamba Allah anamuona kwa wakati wote, na anajua hafai kumuomba mwingine, hafai kuomba msaada kwa mwingine, kwanza ataomba msaada kwa Allah, kisha ndio atatafuta fundi. Huenda kule kutafuta fundi akawa rahisi kumpata, au hata akashoniwa bure, kwa sababu mwanzo alifanya nini? Alitawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata sisi tunapotaka kitu chochote, na usidhani kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna kitu kikubwa ambacho hatuwezi kupewa. Katika fikra zetu tusiweke hichi kitu una uzito kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu waona yakuwa kweli hizi. Kwa hiyo ushamtilia Mwenyezi Mungu shaka, atakutimizia vipi? Kwa hiyo tukiangalia katika hizi athari, kwa sababu watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wote kusema kweli walifariki wadogo, wote walifariki wadogo, lakini utaji uliobakia wa Mtume hakuna mfano wake, na hata wasiokuwa Muslimu bado wanakiri kwa ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mmoja katika watu wa Kiyahudi alipokuwa anaandika kitabu cha kutaja udhamaa dunia, watu wakubwa waliowahi kuishi duniani, akamweka namba moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye sio Muislamu. Akasema, akaulizwa kwa nini nimechukua uamuzi huu, nimwandika Mtume katika namba moja kabisa, na kuna watu wengine wengi walikuwa ungewaweka kulingana na itikadi yako, na wewe unafaa uwatangulize hao. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtu peke yake aliyelindwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia mdogo mpaka anakuwa mkubwa.
mpaka anafariki. Mwenyezi Mungu amemlinda, wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakulinda kwa watu. Na vile vile ndio mtu peke yake ambaye maisha yake hayana siri. Elewa hapo, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayana siri. Sasa hivi mimi hapa nikiwauliza Mtume alikuwa anaoga vipi janaba na wake zake, mtaniambia? Kama mtaniambia kwa nini twajua. Mtume alikuwa anazungumza vipi na wake zake, mtatuambia, kwa sababu wote viko wazi. Mpaka kule kutaniana na wake zake, utani aliokuwa akifanya na Aisha na Hafsa, wakati Hafsa amekaa na Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko karibu yao. Hafsa ndio ilikuwa ni mgeni katika nyumba ya Aisha, akawa ni mwenye kuleta. Hafsa akaleta chakula, lakini Aisha akawa ni mwenye kukikataa, kama wivu wa wanawake, na akakataa. Kwa hiyo Hafsa akamwambia, utakula au nikupige nacho cha uso? Aisha akawa mwenye kukataa, kusema mimi sitakula. Kwa hiyo Hafsa kwa kukasirika akampiga nacho cha uso. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweka miguu, amenyosha miguu, na wao wako huku na huku, mguu wake ulikuwa katikati, akawa ni mwenye kurudisha nyuma, kuondoa pale katikati yao, ishara kwamba Aisha, kama nataka kumlipiza wewe pia fanya nini, lipize. Akauondoa, akampa nafasi, kwa sababu sije ukashindwa kumlipiza kwa sababu huu mguu wangu mbele wameheshimu, akauondoa na Aisha akamlipiza, na Mtume bado yacheka. Kisha akagonga Umar radhiallahu anhu, akawa ni mwenye kugonga mlango. Mtume akamwambia, haya, inukeni mkaoshe uso wenu, mrudi iwe kama kwamba hakuna kitu kimetokea. Fahamu. Lakini hizi zote tungejua wapi kama ingekuwa maisha ya Mtume ya siri? Sasa hii mambo yanayotokea katika majumba ni ya nyumbani. Mtu akitoka atatoka yeye, acheke huko nje ndio kule kwa wakamoto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zake zote zilikuwa kwa Mungu. Na baada ya hivyo hakuna aibu yoyote iliyopatikana katika maisha yake. Ndio maana yule mtu akawa ni mwenye kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza kabisa. Na hakuna mtu ambaye atatukanwa ulimwengu ukasirike kama akitukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wale wote waliofanyia istihza Mtume, watu wengi walikuwa ni wenye kurudisha na kukana jambo hili. Hata wasiokuwa Waislamu pia waliudhika kwa jambo hili, kwa sababu ile heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ameiweka na bado itabaki pale pale, na hakuna atakayeweza kumuondolea heshima hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wakafanya nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamnyanyua. Kwa hiyo ikiwa Muislamu anataka heshima, anataka daraja mbele za watu, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kilichomnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vitu viwili: dini yake na tabia zake njema. Tunafahamiana mpaka hapo? Kwa hiyo tukisema dini, maana yake tukusudia Al-Qur'an, ndio iliyonyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunapata hili katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi al-akharin. Mwenyezi Mungu ananyanyua kupitia hichi kitabu watu na anaweka watu wengine wakiwa juu. Ama tukija katika tabia zake, Mwenyezi Mungu amemsifu akimwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko katika kilele cha tabia njema. Sio uko katika tabia njema, uko katika kilele. Alama yake imepita mipaka ya hizo tabia njema. Kwa hiyo moja katika sababu au mbili katika sababu zinazomfanya mtu akawa na hizo tabia njema ili akanyanyuka ni kuwa karibu na Allah na kitabu chake na kushikamana nacho, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mtu huyo kuwa na tabia njema. Kwa sababu Aisha alipoulizwa kaifa kana khuluqun nabii sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa vipi tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faajabat, akajibu akasema, kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kama vile inavyoelezea Qur'an. Qur'an inatuambia waqulu linnasi husna, sema kuambia watu mazuri, basi unasema mazuri. Qur'an inatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, unafanya hivi. Wala tamshi fil ardi maraha, usidunde katika ardhi, unatekeleza. Qur'an inatuambia wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, unafanya hivi. Hizo ni katika tabia njema zilizokuja
kuamrishwa katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukifuata hayo utakuwa katika kilele cha tabia nzuri. Na Allah subhanahu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Kwa hiyo ukiangalia hizi hadithi, ukiangalia na haya mambo tunayosoma, unaona kabisa hivi vitu viwili ndivyo vyenye kumfanya mtu anyanyuke daraja katika dini: tabia njema na vile vile kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa insha Allah tutakoma na tutarudia kwa ufupi kabisa hii sura kwamba inna a'tainaka al-kauthar, tumekupatia khairi nyingi, na tafsiri ya nguvu ni mto katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalli li rabbik, swala za faradhi kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kichinjo chako vile vile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utaje jina lake. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika aliyekuchukia wewe huyo ndiye abtar, ambaye hatabakia na utaji. Wale waliokuwa wabaya, pamoja na kwamba Allah aliwapatia watoto wengi, lakini hawakutaja, na hata wakitaja bado wanatajwa kwa ubaya. Nafahamiana? Mathalan tulisema juzi Walid ibn al-Mughira ni babake Khalid ibn al-Walid, lakini sasa hivi tukimtaja Walid ambaye ni babake Khalid tunamtaja kwa ubaya, na tukasema aya zilishukishwa kwa ajili yake: dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Watoto wengi alipewa karibu 15, hata inasemekana kwa kutembea wanamfuata kama mabodyguard, lakini walimfanya hawakumfaa, bali utaji wake umebakia kwa mbaya, na utaji wa mtoto wake ambaye ni Khalid umekuwa mzuri baada ya kuwa alisilimu na akapigana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kushikana na Qur'an na kuwa na tabia njema na kufuata maamrisho ya Allah itatusaidia, ama itachukua ni sababu ya sisi kunyanyuka utaji wetu na kubakia na kutajwa kwa wema. Na kutajwa kwa wema si kitu cha bure. Ukitajwa kwa wema, ina maana ni watu wanakutokea ushahidi, kama vile lilivyopita janaza la kwanza, watu wakamsema kwa uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wajaba, amewajibika kupata hicho nilichomsemea. Wa pili akapita akasema kwa ubaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajaba, amewajibika kupata hicho nilichomsemea. Masahaba wakamuuliza kwa nini mfanye hivyo? Akawaambia antum shuhadaullah fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.